ligi ishaisha tena. Huko uwanja wenyewe ulivyo ule kama of course mimi nakubaliana na wewe by the way, kwa sababu unajua ukiwa una shughuli yako waalike watu kwa shughuli iliyotimia. Watu wasione kama hii ni criticism, ni maoni tu, kwa sababu cha kwanza tunawapongeza Singida na kuwatia moyo kwa hiki walichokifanya, ni kikubwa sana. Tutakuwa ni kama tunarudia maneno. Asubuhi hapa tulizungumza na mtu kama Jonas Tiboroa, mdau na mtaalamu kabisa wa michezo. Achievement ambayo ameifanya Singida ya kuwa na pichi yao wenyewe ni jambo kubwa. Inaendelea kuziaibisha timu zetu ambazo ndio tunaamini zimeshika maono ya mpira wetu. Umeelewa? Hakuna sababu yoyote kwa nini Simba na Yanga leo hii hawamiliki facilities za namna hiyo. Lakini sasa tumeshaona pitch. Nadhani wanachotakiwa ni kuhakikisha kwamba wanajenga uwanja wao kwa ukamilifu zaidi, kwa maana ya kuweka sawa majukwaa, kwa sababu unajua at the end of the day moja kati ya mdau mkubwa kabisa wa football ni shabiki. Na tuko katika era ambayo mpira unaonyeshwa kwenye televisheni high definition, kuna broadcaster ameweka fedha. Kwa hiyo tunawapongeza kwa walichofanya, lakini we encourage them na hata sio ku encourage, kwa sababu hatujui wameujengaje uwanja. The same way walivyojenga ile pitch na kuitengeneza vile, watarekebisha pia na majukwaa. It's work in progress. Kwa hiyo ni kazi nzuri, lakini kwangu mimi kulikuwa hakuna sababu kubwa sana ya kuzindua mapema, zindua na kucheza mechi namna hiyo alafu majukwaa labda hayajakuwa sawa sawa. Wangemaliza tu project yao taratibu and then waizindue katika ukubwa na ile glamour ambayo inastahili achievement kama hiyo. Maana ukiangalia kwa sasa ni unakaa kama uwanja wa mazoezi, sio uwanja wa mechi. Nimeona pia watu wengi wamezungumza hilo swala. Yaani imekuwa kama ni sehemu ya mazoezi, sio kiwanja rasmi kwa ajili ya kucheza games na tena zenye ushindani, kwa sababu kuna baadhi ya vitu pia haviko sawa. Kwa mimi naamini hichi ambacho wao wamekifanya ni kitu kikubwa, ila kingekuwa kitu kikubwa na kitu bora zaidi kama kuna baadhi ya vitu vingekamilika kwanza na watu ndo wakaenda kuutumia huo. Lakini bado hatujaona kwamba taarifa imetoka kwamba watautumia ule uwanja, kwa sababu bodi ya ligi ndio yenye mamlaka ya kuruhusu je utumike ama uendelee kusubiri. Pengine bodi ya ligi wanaweza kaja na maoni kama ambayo sisi tunayo. Hauwezi kutumika, hauna sehemu ya mashabiki unautumiaje? Sehemu ya mashabiki ipo ila haijakidhi vigezo na masharti. Ndio hicho sasa, hawezi kuwepo, si haijakidhi vigezo, haiwezi kutumika. Kwa hiyo labda turudi kwenye mambo yetu ya busara. Na itakuwa ngumu kurudi kwenye busara, kwa sababu hata viwanja vinavyofungiwa ni kwa sababu havijakidhi vigezo vya kikanuni, na ndio maana vinakuwa vinafungwa hivyo viwanja. Kwa hiyo ni wazi kwamba lazima hata huo pia utarudi pale pale kwenye kikanuni, bado hujakidhi vigezo na masharti. Kwa kikubwa ni wao tayari wameutambulisha uwanja na watu wamejua sasa uwanja uko sehemu gani, uwanja unafananaje, watu wapata nafasi ya kuona. Kikubwa ni wao kukamilisha hivyo vitu vingine vyote. Naamini kuanzia msimu unaofuata wao na wenyewe watakuwa wana nguvu kwamba yes, tuna kiwanja chetu cha nyumbani. Hapa tusubiri tena sijui kuna tamasha sio la nani atakuja kufanya pale. Sisi ndo tunaamua tamasha lako utafanya hapa na utatulipa sisi. Kwa sababu unajua kuna kipindi ilikuwa inatokea uwanja wa Sokoine Mbeya, yani usiku limepigwa rumba la kutosha, mvua imenyesha, afu kesho kuna mechi, uwanja umeharibika, haufai, kwa sababu kila mtu alikuwa na haki. Watu wameukodi uwanja na walilipia, wamefanya walichokifanya, wamemaliza. Kesho yake kuna mbungi imeshindwa kucheza kwa sababu ya uwanja kuwa kwenye matumizi tofauti na uwanja ulikuwa hauko kwenye hali nzuri. Kwa hiyo naamini wao pia watakuwa wameepukana sasa na hilo tatizo, kwamba kuna muda shughuli zinaweza zikaingiliana, kwamba nyie mna mechi siku fulani, siku hiyo labda kuna shughuli, kwa sababu vile ni viwanja vya chama. Kwa hiyo chama kikiwa na jambo lake hamwezi tena kuwapangia mahali pa kwenda wakati wanaeneo wanamiliki. Kwa hiyo lazima tu mkubaliane, mpishe watu wafanye shughuli zao, yeye shughuli yenu ya mpira itasubiri. Kwa hiyo naamini ni moja kati ya kikwazo ambacho watakuwa wameepukana nacho. Kingine watakuwa wana uhakika wa mechi zao zote za nyumbani, fedha yote inabaki kwao. Yaani sio mgawanyo, sio atalipwa nani, wote unakuwa ni wao. Inakuwa ni ya kwao. Kwa hiyo hii ni faida nyingine ambayo watakuwa wanaipata wao kumiliki kiwanja chao pindi ambapo utaanza kutumika sasa. Yes. Tunazungumza kwa timu ambazo zinatoka nje ya mipaka ya Tanzania. Ndio. Zinahitaji labda kutumia kiwanja cha Airtel. Watalipa, ni fedha nyingine ambayo Singida wanaipata, kama ambavyo umeona Azam
wanachajisha kwenye michezo tofauti tofauti. Kwa watu wa ndani wana kiwango chao, kwa watu kutoka nje mipaka ya nchi wana kiwango chao. Kwa hiyo mimi naiona ni faida kubwa sana ambayo wao wanaenda kuitengeneza, na tunaondoa lile wimbi la kutegemea baadhi ya viwanja, kwamba Mbungi isipopigwa Mkapa, isipopigwa Uhuru, isipopigwa Chamazi, tunaanza kufikiria wapi pengine pa kwenda. KMC tunaanza pengine wapi unaenda? Sijui unanielewa. Viwanja vinajirudia. Yes, kwa hiyo sasa hivi ameongezeka mtu mwingine ambaye anamiliki kiwanja, naamini pia inaleta pressure na chachu kwa watu wengine kwamba yes, kumbe inawezekana. Tumezungumza asubuhi na engineer hapa na alizungumza vizuri kwamba ukiwa na B11 hivi kiwanja cha 15 tu 20 huwezi kukosa. Kwa hiyo naamini inawezekana, ni kutengeneza tu mazingira mazuri ya kupata watu ambao wanaweza wakafund hilo zoezi na likafanikiwa. Mwisho wa siku tu tuna ligi ambayo cha kwanza ina sehemu bora za kuchezea, kwa sababu kuna mechi zinashindwa kucheza kwa sababu ya viwanja. Kwa hiyo tukiwa na maeneo mazuri ya kuchezea, kama sheria ya kwanza ya football inachokihitaji kiwanja. Kwa hiyo naamini itakuwa ni sehemu bora na tutakuwa tuna ligi nzuri kwa sababu ya maeneo rafiki ya hiyo shughuli kufanyika. Okay, na tukiachana na swala zima la uwanja ambao tumeshapongeza, na kwenye eneo ambalo inaonekana kama lijakaa vizuri, basi bila shaka watakuwa wanaendelea kulikamilisha taratibu tu. Tuje kwenye mchezo wenyewe kwa dakika ambazo umechezwa. Bao likawa ni 1-1. Jonathan Kangalombo akafunga bao lake la kwanza kwa mchezo kwa siku ya leo. Bila shaka pia kwenye toka amejiunga na Yanga. Yes. Kamanda Jeff Lea, umelitazama bao la Kangalombo? Bao nimeliona, sikuangalia mechi live kwa sababu honestly mimi huwa sipendi kuangalia mechi ambazo sio za ushindani. Kwa sababu zimeonyeshi kitu. Lakini kwa mechi ile ilikuwa ina ushindani? Wewe umeona ushindani? Siwezi kusema. Mimi sikuona ushindani na wala sikutegemea. Au tulikuwa tunategemea tu kwamba kwa sababu Singida ndo jambo lao wanazindua uwanja hawataweza kufunga. Ilikuwa ni yani mimi hata zile mechi za sijui Simba Day, wiki ya Mwananchi huwa sizitazami, na hata nikitazama sizipi kipaumbele sana kwa sababu ndio kama nilivyokuambia hazina ushindani. Mimi weka mechi ya ushindani hapo nitaiangalia kwa sababu naamini kuna kitu nitakiona, na kwangu mimi hata ningeiangalia mechi nisingekuwa nimeenda kumwangalia Kangalombo kwa sababu nimeshawahi kusema hapa kwamba he is a good player. Okay. Mchezaji mzuri. Unajua hakuna mchezaji yoyote ambaye anacheza katika ligi hii ya Tanzania ambaye unaweza ukasema ni mchezaji mbaya na ukawa sahihi. Hata huyu Mutale ambaye wana Simba wanamsema he is not a bad player. Ni mambo ya kimpira. Unajua pia ukiujua mpira, mimi sijacheza professional football, lakini level hiyo ya amateur ambayo nimewahi kuicheza inanifanya niwe na idea ya nini kinatokea kwa mchezaji. Unajua hata wewe mwenyewe Evans, nadhani kuna siku umewahi kwenda kucheza kwenye mechi za chuo labda ama mechi za ndondo na haukuonyesha kiwango chako. Yes. For some reason, whether ilikuwa ni kwa sababu labda unacheza na watu usiojuana nao ama chemistry tu imekataa, imeshindwa kuclick wewe na wenzio. Kwa hiyo Kangalombo sio mchezaji mbaya na uwezo ukampima kwa mechi kama hii ambayo sio ya kiushindani. Ni kwamba amejiunga na timu ambayo kwanza yes hakuwa kipaumbele. Leo hii anaweza kusajiliwa mchezaji kama Jonathan Soa au wale jamaa watatu waliobadilishwa uraia wale ukasikia siku wamekwenda Yanga na wamefanya vizuri kwa sababu usajili wao cha kwanza kabisa ni yani ulikuwa ni priority kwamba bwana hawa ni wachezaji ambao tunawataka. Kwa hiyo hata wao wenyewe wanajua kabisa kwamba mimi timu inanihitaji na wakienda hali inakuwa ni tofauti. Kwa hiyo Kangalombo amejiunga na timu ambayo tayari imesha click, hakuna uhitaji immediate wa nafasi yake. Hiki ni kitu ambacho kinamfanya mchezaji awe nyuma ya wenzie kwenye ile pecking order, kwa sababu kuna order iko tayari kwamba bwana hapa sisi mawinga wetu Pakome, sijui Maxi upo, Maxi sijui nani. Kwa hiyo just imagine mtu kama Chama hapati nafasi na yuko kwenye timu, mtu kama Ndoboi hapati nafasi na yuko kwenye timu, mtu kama Mkude hapati nafasi na yuko kwenye timu, kwa sababu tayari kuna wachezaji ambao wamekuja hiyo pecking order.
kama mazoezi, in terms of hata kupata nafasi na kuperform kwenye zile mechi competitive. Kwa hiyo wewe Ikangalombo unakuja unaikuta timu labda katika mazingira ambayo labda ushindani kwenye ligi kama huu tunauona, kama kwa mfano Yanga ingekuwa inaongoza ligi kwa gap la point 7 now, Ikangalombo ongeza kumuona anapewa wastani wa dakika 30 kila mechi, kwa sababu hakuna immediate danger ya klabu kuangusha kile ambacho tayari inacho kwa sababu ya kumaccommodate mtu ambaye amechelewa kuingia. Lakini kwa ushindani huu ulioko ni ngumu sana kwa kocha kurisk kumsaidia mchezaji catch up na wenzie, wakati anajua kabisa hii ni situation ambayo atalazimika kumvumilia, na katika uvumilivu huo kuna kitu ambacho wanaweza kukiangusha ambacho kinaweza kikawakwamisha kwenye kutimiza malengo yao at the end of the day. Kwa hiyo Kangalombo is a good player. Issue ni kwamba amejiunga na timu at the wrong time. Okay. Kama na sioni, to be honest, nafasi yake ya kuingia katika kikosi cha kwanza kwa msimu huu uliobaki. So the plan has to be kumaccommodate katika uwezo wake fully msimu ujao, baada ya kuwa amekwenda na team pre-season na akiwa fully fit katika mazingira ambayo anaanza moja na wenzie katika msimu. Lakini hiyo pia bado itaenda pale pale wenzie wanafanya nini. Na unajua yani msimu unapokuwa umeisha, ndio wazungu kuna neno Waingereza wanatumia, wanakuambia clean slate, kwamba pale yani kila kitu kinaanza moja. Kwa hiyo yule mchezaji ambaye alianza katika mechi 25 za ligi na yule ambaye alianza katika mechi 3, wote wana equal opportunity ya kumuonyesha kocha uwezo wao na kumconvince kuwapa nafasi katika mazingira tofauti na yaliyotokea msimu uliopita. Sasa kuna wakati unajua, kwa mfano Pep Guardiola aliwahi kusema kwamba, na hii alikuwa anazungumzia magolikipa, kwamba unapomsajili goalkeeper, ndio ule mwanzo wake anaoanza nao kwenye timu yako, mara nyingi huwa una dictate aina ya maisha ambayo yule kipa ataishi kwenye timu yako. Na alikuwa anamzungumzia wakati huo Claudio Bravo, ambaye Man City walimsajili aje kumreplace Joe Hart, na wakati huo alikuwa anatoka kuwa kipa bora kwenye La Liga. Lakini mwanzo wake pale kwenye Premier League ulikuwa ni mgumu kidogo na karia yake haikuwa nzuri. Kwa hiyo Man City wakamleta Ederson. Sasa sometimes mchezaji ambaye yuko kwenye mazingira kama hayo, ule mwanzo wake unaweza ukabaki ndio hivyo hivyo, uka dictate aina ya maisha ambayo atakuwa anaishi kwenye ile timu, hasa ukizingatia kwamba huyu ni mtu ambaye alikuwa star kwenye timu yake. Sasa kama ulikuwa star kwenye timu yako alafu umekuja hapa, yale mazingira ya wewe kuachieve ile stardom ambayo ulikuwa nayo huko ulikotoka hayapo tena, inakuwa ni vigumu sana kurecover kwenye hiyo hali. Kwa hiyo Ikangalombo is a good player, issue ni nafasi tu. Okay, huo ni mchezo ambao ulichezwa, lakini pia Maruf Shakei alifunga, yamekuwa tu ni muendelezo kwa upande wake, kwa sababu amekuwa akifunga na kufunga